unapozungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niombe jeshi la polisi. Mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa za kipumbavu. Tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa. Si unanielewa, sio kuchafua watu. Tumekuja kujenga Tanzania moja. Si unanielewa? Na ripoti wenye vitu wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa. Si unanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga hii. Kwa majina yangu matatu naitwa Alberto Getson Mkeleja. Kero yangu ya kwanza ni upotevu wa watoto hapa Makambako au utekaji wa watoto. Yaani hapa nyewe wananchi mnajua, unakuta gari moja na watoto watano, sita hapa naendesha mtu mmoja. Hasa hatujui hawa ni watoto wake au ameiba. Sawa? Hilo tusubiri. Hilo la kwanza. Sawa, ninaomba jeshi la polisi na wananchi tuwe makini kulinda familia. Watoto wetu wanapotea. Nimewahoja hapa kina dada karibia watatu, watoto sio kwao. Kwa hilo la kwanza. La pili, kero ya maji. Hapa Makambako tunakaa mpaka wiki mbili maji hakuna, hayatoki. Na meneja wa maji yupo, wafanyakazi wa maji wapo, tatizo nini? Si unanielewa? Hiyo kero ya tatu. Kero ya nne, michango kwenye wizara ya elimu. Kila kitu tunachangia. Leo bunge amesema mama ametoa mabii na mabii. Lakini uko mtaani michango kila siku. Tunajenga sekondari, shule ya msingi, tunajenga kituo cha afya. Kuna Tanzania ipi? Sawa? Viongozi wanasema hili, mkuu kule mheshimiwa rais anasema hili, yapipo anasema hili, mwenyekiti wa mtaa anasema hili. Kwamba michango inaendelea, serikali haina fedha, tuendelee kuchangia. Tuna ujenzi wa sekondari kibao. Kwa wananchi tunaumia. Tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli. Mkurugenzi. Hilo nimezungumzia swala la michango. Swala lingine mtusaidie swala la umeme. Kwenye michango ni shule yetu ambayo hapa shule zote hizo wanachukua michango na wanatangaza kama kaburini. Kwamba tuna ujenzi wa sekondari, kwa mfano tuna ujenzi wa sekondari ya Mjumwe Mapale. Makamu wa rais alikuja hapa alizungumza. Lakini kule Msibani tasikia tuna ujenzi wa nini? Wa sekondari inatakiwa mchango. Alafu kuna ujenzi wa ofisi za serikali ya mtaa, tunachangia wananchi. Je, hakuna bajeti ya serikali? Nazungumzia pia umeme. Nimeishi pia mtaa Muungano pale, sawa. Umeme unawekwa vituo vile vikuu, kwa mfano kwenye stendi kuu pale wanaweka umeme, pembezoni hakuna umeme. Si unanielewa? Umeme wa REA mimi nilijua navyoishi pale, kote kunakuwa na umeme, hakuna nguzo, hakuna umeme, tunaupata sehemu chache chache. Kero ya mwisho mimi nizungumzie moja. Hapa kuna watu wameleta siasa za uzushi. Mimi ninapozungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niombe jeshi la polisi. Mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa za kipumbavu. Tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa. Si unanielewa? Sio kuchafua watu. Tumekuja kujenga Tanzania moja. Si unanielewa? Na ripoti wenye vitu wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa. Si unanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga hii. Tunaishi hapa. Nataja mtaa mojawapo, mtaa wa Muungano. Unapatikana kata ya Mkena. Mwenyekiti huyu anaitwa Amenge Mteleke, anachukua faini hata za uongo. Mwizi kweli kweli jamaa. Naomba serikali ishirikie haraka. Wakapeleleze, kuna ujenzi wa shule pale. Wanaiba michango ile tumelipa mpaka tunachoka. Kuna mchango ulitoa hapa, kuna pesa ilitolewa na halmashauri ya kujenga vyoo vya walimu, lakini tulichangia wananchi. Hela ile yote kaeka mfukoni. Si unanipata? Kwa mitaa mbalimbali, kama kuna mwenyekiti wa mitaa wanaiba, tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie kuangalia huko. Naishi hapo. Sema wewe ni kichaa, ni wasamee kule kwa mwisho wa mwaka wape msamaha. Sisi viongozi tunasikiliza, wewe tusikilize mkurugenzi. Jamani, ni kweli kabisa serikali yetu inapambana sana kuhakikisha kwamba inajengea miundombinu mbalimbali. Na liko wazi kabisa mheshimiwa rais katika mnajimbo wa Makambako ametoa pesa nyingi sana. Miradi ya busu tumejenga shule 6, kuna miradi ya sekondari. Leo kuna shule ya siku pale Kitabiliro ndio imekamilika sasa hivi na shilingi 585. Sasa ukija kwenye swala la michango. Swala la michango, ndugu zangu, huwa linakuja kabla ya miradi. Swala la michango sasa hivi utaratibu uliowekwa ni kwamba wananchi kwenye mtaa wao wenyewe, kwenye kata yao, wao wenyewe wanajipangia vitu vya kufanya mwaka mzima. Niwaambie kitu kimoja. Bajeti ya halmashauri ya mji wa Makambako mapato ya ndani ni bilioni 4. kwenye bilioni 4 ile mlipokaa na wananchi kwa maana mikutano yenu na wale watendaji na wenyeviti, bilioni 300 inachangiwa na wananchi kwenye miradi ambayo mnapangia wao. Hoja ya msingi hapa ambao ni ya wewe Prof. Je, hizi pesa unazoletewa kujenga madarasa wananchi wanachanga kwa wachanga? Mheshimiwa, wananchi hizi pesa hawachangi. Madarasa ya seku ambayo yaliletewa pesa, tulikubaliana na wananchi kuna kazi za nguvu za wananchi ambazo ni pesa au kufanya kazi yenyewe, kwa mfano kuchimba mashimo, kuchimba msingi. Lakini yule ambaye tunamtaa ambao kubaliana anatoa pesa. Kwa nini tunasema tunataka wananchi washiriki moja kwa moja kupata ile pinchi ya ule mradi, yani asionekane ni serikali imekuja imeweka hapo mradi imeondoka wananchi kushiriki. Tunaamini kwamba mwananchi akichimba msingi, mwananchi akichimba shimo, mwananchi akishirikishwa kwenye vikao, lakini pia hata kamati za zile shule na ile miradi zinatoka kwenu, ndio michango ambayo tunaelezea. Sio kwamba serikali inaleta pesa za kutokuwezesha darasa, hapana, hiyo hapana. Ila ni mambo ambayo tunakubaliana kwamba wananchi kuwashirikisha kwenye ownership, kwenye umiliki wa ule mradi, waone kwamba ile shule yao